Diji na ijeza mwangu wapi. To diji baba ni kupinga kukadai. Waruma wakuru wanga saa jarara kutuwa itu nupasa kufini. To higa mpuzi jarazi na kufini. Duo waridenga. Ai nini ama. Nishungu kuita ama yangu inuna matajipuzi jiru waiteso. Nungu watu mwenda kama kudubula nishipagira. Ha. Ha wana kuna mata kukimununa mata kutanda bozo. Waru kutanda bozo ilona. Chakanaka chose chiri against you na matakwavo. Chakanaka chese kwesha mazino chiri against you na matakwavo.